kuangalia radio background yake nzima. Huyu sasa hivi ndiye ambaye ni katibu mkuu wa Jubilee. Baada ya Rafael Tuju kujiuzulu, basi mamlaka hayo amepatiwa yeye. Na ni kitu kikubwa manake sasa hivi Kenya nzima inamuangazia yeye. Mm-hmm. Watu wanataka kujua Rafael Tuju ilikuwa namna gani mpaka akapatiwa huyu. Na huyu mbona akaikibeba kile kiti kwa mikono mili na amefurena mpaka sasa namuona anatabasamu kubwa kabisa kwa kukipokea kile kiti. Manake sasa hivi Jubilee kila mmoja, it's the talk of town. Kila mmoja na kila mmoja na Jubilee. All right. Kumbuka Jubilee party ni chama tawala nchini Kenya kilichobuniwa September 8 mwaka 2016 kufuatia kuunganishwa kwa vyama 11 vikiwemo TNA na URP. URP ilikuwa kwenye naibu rais William Ruto na TNA ilikuwa ni chake Uhuru Kenyatta. Na sasa wengi wanauliza kulikuwaje, kukawaje haya yote 9-10. Msikilizaji mheshimiwa yuko ndani, na bila kupoteza nukta wala sekunde, msikilizaji kumbuka kipindi hiki kiko moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC Channel 1 kwenye kipindi Good Morning Kenya. Tunazungumzia watu na siasa, na hivi karibuni ili kwamba tuko naye ndani ya studio. Kwanza nitaanza kwa pongezi sana mheshimiwa Kioni kwa uzinduzi mpya na uteuzi wako kama katibu mkuu wa chama hiki kipya cha chama cha Jubilee. Je, ni kitu gani unahisi kimempelekea wewe kuteuliwa katika wadhifa huo? La kwanza pia nichukue nafasi hii kumshukuru rais Uhuru Kenyatta kwa kunipa nafasi kuwa sekretari jenerali wa chama cha Jubilee. Ni jukumu ambalo sio rahisi, lakini ni jukumu ambalo tutalitekeleza kwa njia zote zile ambazo tutaweza, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu atupe hiyo uwezo na hekima. Chama cha Jubilee ni kimekuwa katika ama Uhuru Muigai Kenyatta kama mwanasiasa kiongozi amekuwa kiongozi wa serikali tangu 2013, head of state and government kuanzia 2013, na kuna mambo mengi ambayo amefanya. Wakati ule kulikuwa kuna TNA na TNA ndio hiyo ime kama vile umesema 2017 2016, ikawa tumekuja na chama cha Jubilee, na kuna yale masaibu mengi ambayo tumeyapitia. Lakini la muhimu ni kwamba tulipomaliza uchaguzi wa 2017, rais mwenyewe alituita State House na akasema kwamba hataki mambo ya siasa, anataka kutenda kazi, kufanya kazi ambayo ama kutimiza yale ambayo aliyowaahidi wa Kenya alipokuwa anatafuta kura. Na akatuambia vizuri ya kwamba siku ya kupiga siasa ye mwenyewe ataisema mwaka wa tano, na mwaka wa tano ndio huu. Kwa hivyo sasa kama wana Jubilee wengine hawakufurahia lile jambo, waliingia siasa mara moja na wamekuwa katika siasa tangu 2017 mpaka wa leo. Lakini sasa wale ambao wamekuwa walimsikiza rais na wakamtii ama wakati lile alituambia, imefika wakati wetu wa kutembea na kuambia Wakenya tulikuwa tumekimya kwa nini. Ni kwa sababu wengine wanafikiri kwamba kukimya kwetu ni kama wanasema tulikuwa ama chama kimekufa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wakati huo tulikuwa tunafanya kazi, kuna miradi mingi Kenya nzima every corner of this country ambayo imetimizwa na chama cha Jubilee. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akiwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Na sasa ikafika wakati ni lazima tufanye NDC ili tuweze kuingia katika hii raundi ya kumalizia mkondo wa 5 years na pia kuingia siasa za 2022 na kwenda mbele. Na kwa sababu nyingi ambazo na pia maono yake, his vision and focus, lazima pia chama kiwe na kufikiria, ama lazima tufikirie kama wanachama serikali ijayo tutakuwa kwa jeu ipi. Mambo ambayo yalikuwa yameanzishwa na chama cha Jubilee yatamalizika na ipi, na jia gani kwenda 2022 and beyond. Vision yake itabebwa na jia gani 2022 2027 2032, kwa sababu chama hiki ni chama kina na yale mambo ambayo kimeanzisha, sio mambo ambayo itakwisha kwa sababu chama kimetoka au sukani. Na pia ni vizuri kujua kwamba kinyume na vile President Kibaki alifanya kwamba rais mwenyewe hataki kuwa kwa serikali, lakini anataka kuwa kwa katika mambo ya chama, kwa sababu kuna yale chama yamekuwa inaamini inaanzisha. Kwa hivyo yeye pia angetaka kuona ya kwamba hayo pia yanatekelezwa na chama. Shikilia hapo msikilizaji.
sote Mkenya, na vile vile kipindi hiki kiko moja kwa moja kwenye kipindi Good Morning Kenya kwenye runinga ya KBC Channel 1 kwa sasa, ambapo msikilizaji unaweza kutweet at KBC Channel 1 at Radio Taifa FM, tumajuma chozi at mkondo, kumbuka hashtagi ni zinga na hashtagi vile vile pia ni Good Morning Kenya, na studio tuko naye mheshimiwa Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Nikirudi kwako mheshimiwa Kioni, yes, chama hichi kilizunduliwa upya na mambo mengi mapya, tuliona njiwa amebeba jani. Je, inamaanisha nini? Wajua tulikuwa tumezoea ile alama ya mkono hii. Sasa ile alama ya mkono mmeiondoa na sasa kuna njiwa na amebeba jani. Hebu tueleze hii taswira iko hivi. Mimi 2013 kulikuwa pamoja na URP. TNA na URP na vyama vitakuja pamoja. Na inaonekana kama wengi wa mlengo wa URP ndio walijiondoa, wameunda chama chao kipya. Na wale ambao wamebaki ni wengi ambao walikuwa katika TNA na vyama vingine, karibu vyama vyote vile vingine vidogo ambao walitengeneza chama 2017 wamebaki katika ama kule Jubilee. Na kama wale ambao walikuwa kwa waliodoka na tukaona wameanzisha Karampian Yeru na mambo kama haya. Kwa hivyo ingekuwa tu ni jambo tu na busala kufikiria kwenda mbele, utataka namna gani mgogoro ama ni vizuri ufikirie kwamba yale tungetaka kutekeleza kwa ni mengi na muhimu kuliko mambo ya mfutano. Na chama wanachama wakakaa chini na wakaona ni lipi ambalo tunatakana kuangazia kwenda mbele. Na hii mambo ya DAF ni is a symbol of peace. Yeah, is a symbol of peace. Kwenda mbele tunatafuta amani, na unajua mkono wa ambao tulipatiwa na former prime minister Raila Amolo Odinga 2017 ulikuwa mkono wa amani na wa baraka. Nimekubali sawa machungu yako, lakini nimekubali endelea serikali kwa njia ya amani. Huo mkono umetupa amani kwa hiyo miaka 4.5 ambayo imefanya imetuwezesha kutekeleza mengi. 2013 pia ukumbuke ule mkono pia wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto pia ulikuwa mkono wa amani, kwa sababu tulikuwa tumetoka katika hali nzito 2007 kuja mpaka 2008-2009 ndio mpaka maneno ya ICC. Kwa hivyo pia kulikuwa kuna haja ya mkono wa amani 2013. Ukiangalia pale mbele 2007 pia Mwai Kibaki na Raila Amolo Odinga pia walipata mambo ya mkono wa amani. Kwa hivyo jambo la amani, na hii ni jambo ya kuhakikisha kwamba umeenda kwa mwenzako, ama kama hata tumekuwa katika hali ya uchaguzi, mambo migogoro, mambo mazito, kampeni sio rahisi, mambo ya amani ndio ya muhimu. Na sisi kama wana Jubilee tungetaka kwenda mbele kwa njia ya amani na kuhakikisha kwamba hata tunapofanya mambo ya siasa, tunapofanya hii mambo yote, tuachane na mambo mengi, tutafute amani, kwa sababu bila amani, hata kama umeshinda, bila amani hamna lolote utatimiza. Kwa hivyo na sisi ukituona tunataka amani. Rais juzi ametuita pale State House kama viongozi wa Jubilee na akatuambia kwamba tuhakikishe kwamba watu wetu wote hawana mambo matusi. Wanapotafuta kula hatutaki matusi, hatutaki kudunisha wale wengine na njia ambayo isiyofaa, na kwa sababu hilo ni jambo la maana. Kwa hivyo na pia ukikumbuka kwamba tunaita nini, Noah, safina ya Noah, safina pia ikakuwa chama hapa, lakini safina ya Noah ile dafa alienda kule na akakuja kusema kuko sawa. Tunasema pia tunakoenda tukiwa na amani na tukifuata hii mkondo ama hii leli tumepatiwa na Jubilee, mkono wa Raila Amolo Odinga na mkono wa Uhuru Kenyatta, mbele tutakuwa sawa na tutakuwa pamoja. Na msikilizaji, naona kwamba dakika zimesalia tatu tuende, lakini tungependa kujua tu baada ya naibu rais William Ruto kutoka chama cha Jubilee, ni kama kilikuwa kimeporomoka kidogo na ikawa watu wanazungumza masuala mengi tu, maneno mengi ya kwamba oh Jubilee hivi, je, nyinyi mnalizungumziaje swala hili? Jambo la kwanza ni kwamba kama nimevyosema ni kwamba rais mwenyewe alituita pamoja na deputy president kule State House na akatuuliza kwa heshima kuhakikisha kwamba tumeenda kufanya kazi na tuache mambo ya siasa. Mwaka wa tano ukifika ataingia siasa, na wakati ule akaahidi ya kwamba mimi mwenyewe nitakuwa nikiongoza siasa ya naibu wangu, lakini mimi nawaomba munipe nafasi
nitende kazi ama niwatimizie wa Kenya yale ambayo niliwaahidi nilipokuwa naomba kula. Lakini pale pale ni kama siku following day ni kama rais mwenyewe ama deputy president mwenyewe aliona ya kwamba yale sio haikuwa ya, mambo ya kufuata, na hakufuata hata kidogo, kwa sababu alifanya nini? Alifanya kuanzisha siasa mara moja ya kusuguka Kenya mzima, na akatengeneza chama chake cha UDA. Yani alianza siasa yake mapema mapema zaidi ya mapema. Jambo lazima ulichunge sana kwa siasa, kwa sababu ukianza siasa yako mapema zaidi ya mapema utafika watu pahali watu wamekuzoea, hamna mapya, unasema ni yale ulituagiza miaka 10 iliyopita, mpaka wanaona kama sasa mambo unayosema ni ya msaha ama unasema kwa msaha. Kwa hivyo alijiodoa na akaanza chama chake cha UDA mapema sana. Lakini kwa sababu rais hakutaka mambo ya tena kuleta migogoro katika siasa zetu na uongozi wa Kenya, akasema mimi sina shaka, mtu aende aseme yale anataka, aende pale anataka, kuna sheria ambayo inaweza ikafuatwa na tuwaondoe wale ambao wamesema hawako katika chama cha Jubilee, lakini hiyo haina maana kwa Kenya. Na ndio akasema waendelee tu na yao mpaka wakati ufike ya kusema kwamba sasa tuko na nafasi ya siasa, tutengeneze nyumba yetu sawa sawa na tuweze kwenda mbele. Na vile tulifanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba wale wameondoka tumewapa nafasi ya kuondoka, wale wamebaki tutengeneze chama chetu cha Jubilee na wao kuboresha kufagia, na alafu kwenda kuambia Wakenya tumekuwa tukifanya nini. Kwa nini tulikuwa hatusemi wale ambao wengine walipokuwa nasema mambo ambayo haikuwa ya ukweli, mambo ambayo ilikuwa ya propaganda nyakati zote. Na sasa ndio umetuona jana tumekuwa kule Nyeri na watu wanachangaa, ukuambia ukweli wa mambo watu wanachangaa, na nakwambia kufika mwezi wa tano haya mambo itakuwa tofauti kabisa, kwa sababu chama cha Jubilee hakikuwa kimeenda kokote. Ni vile tu tulikuwa lazima uwe upange, lazima mpange. Nakumbuka wakati deputy president walikuwa kule Kasarani 2017 hapo ama 2016 akisema ati NASA we are planless, ladderless, leaderless, directionless. Nakumbuka haya mambo alisema kama watatu, na haya mambo sena ni kama yale ndio aliyabemba akaiweka na akaiweka kwa roho yake. Na sasa ni kama vile unaokuta sisi katika Jubilee, ni kweli tulikuwa na plan, tulikuwa na leader, tulikuwa na tulikuwa kwenye rada na tulikuwa tunajua tunaenda wapi. Lakini yeye kidogo akapiga kando, akaenda direction nyingine hatuielewi. Sasa tumerudi kwa Kenya kuambia ile plan tulikuwa nayo ndio hiyo, tumetimiza haya, direction tulikuwa tunaenda ndio hii, tumefika hapa. Na direction tunataka kwenda ndio hii kupitia njia ya Simio, pa mambo ya rada bado tuko kwa rada, hayo mambo yote. Kwa hivyo na hatutaki ati mambo tungetaka kule bugeni tukiwa na usaidizi wa Azimio, watu wa Azimio ama wale wa ODM na wengine, Wiper na wengine, tungeleta mambo ya impeachment, mambo ya kuwatoa wale wabunge wabao walienda kinyume ya sheria, kwa sababu sheria inasema hauwezi kuanza kueneza ama kuendeleza siasa ama ideology ya chama kikine kama wewe bado ugali mwanachama wa chama kilicho kupeleka bugeni. Ukionekana ukifana nile, unatakana kuacha ubunge au kiti cha ubunge uende kwa wale walikuchagua, waambie tangu mliponichagua nimeona kwamba mwelekeo, mwenendo na uongozi wa Jubilee hauko sababa na yale ambayo tulisema, na kwa sababu hiyo nimeacha hiyo kiti, nimejihusuru, nimekuja kuwaomba kiti kupitia chama cha UDA kama chama kingine chochote kile unaona kinafaa. Hamna yote alifanya vile. Lakini sisi pia tulikuwa na uwezo wa kukaa kama chama na kusema hawa mara moja nje, nendeni by election. Lakini tungekuwa tumeletea Kenya nzima furugu, mambo haina forojo, mambo haina maana, siasa ambayo haingeturuhusu tuyatekeleze mambo ambayo tumeyatekeleza kama Jubilee. Shukrani hapo hapo mheshimiwa msikilizaji, kumbuka hii ni KBC Radio Taifa.
saba dakika zimesalia kuweza kutimia saa 3 kamili. Kama tulivyokuambia awali yote ni kwamba kipindi hiki chozo unakipokea kupitia radio na unakitazama kupitia TV vile vile runinga kupitia Good Morning Kenya. Bila shaka msikilizaji, kumbuka upande wa runinga tuko nao wenzetu Ray Manyara, yuko Jen na yuko vile vile Doreen, na upande wetu wa Radio Taifa yuko Chozi la Almasi. Nite Mwajuma Ali. Na mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Mwelekezi wetu anatuambia tupate pumziko fupi, tutakaporudi maswali zaidi, lakini kwa sasa msikilize Chikuze anasema penzi la wivu.